Muyumbe wa kiliombunge cha Kathiani Robert Mbui, niwenda minista muviani wa mwaki va Kenya Davis Chirchir, kuelesya mivango ila yivo kutheesya mathooaa mauta na kwivetana na kutelemya enenthi kana mathooaa mauta nimatonya kwambata ingi Aatianite na ndongoi ka kauntini ya Masaku, muwandu Joyce Kasimbi aile measya va kitumi cha mathooaa mauta kuendelea na kwambata Mbui azisilikali ndina wendi wa kutheesya maundu mama ikalile onanthini wa sikalo sia unena ni akati wa silikali na ulei alama angalikoni ya silikali ya Kenya Kwanza megeto siku mewa kunene angalama ya mekalile Boniface Oselela Robert Mbui ya kumandisa na manyu walame ukuwata mavalua etina ukuwata mwundi sumaki uvundi kiliombunge cha Kathiani na minista muviani wa mwaki na mauta kana mathooaa mauta ni matonya kwambata ayuwe taini ndiru seo utelemya enenthi na minista wale itaweta undu kuthese mathooaa mauta enetitu undu kumambatia. Lakini waziri alituambia ati oh fungeni mshipi. Hata hii mambo ya mafuta mnalialia itapanda hata itafika 300. Mimi nauliza nyinyi mko mnataka kuishi maisha ya kila siku kutishwa? Hatutaki vitisho. Kama wewe umepewa kazi ya waziri uangalie mambo ya energy. Kazi yako sio kutuambia ati mafuta itapanda ifike 300. Tuambie utafanya nini ndio bei ya mafuta ishuke, ndio watu wa boda boda na matatu bei ishuke. Hiyo ndio tunaomba. Neni wake wiko watu ni ndongo ya kaundini ya Masaku, mwarunju isikamena Kasimbi. Mawe takana kwamba takuwa mathooaa mama uta kukusi wa vande no ya Kenya. Na vaina itu minzio mwenendo wa Kenya kuende ya novinye wane mathooaa mama uta lama ambarasenga lama ya kimi kalile. Na uwa mauthe niki wanukuwa na nyaka na minista muviani unde na undu kweka wa kutethi andi ya Kenya. Hii siyo siyasa, wacha tuseme hivi. Hata Tanzania majirani wetu, bei ya mafuta ulimwengu inaendelea kushuka. Alafu Kenya tunaambiwa nyinyi ati yenyu itaendelea kupanda wala wengine yao ikishuka. Majirani wetu Tanzania, bei ya mafuta imefanya nini? CS Energy, kama umeshindwa na kazi, iko watoto wengi hata hapa wamesoma, iko vijana wamekuja hapa wako na degree na wamekuja kufanya kazi ya catering. Toka ofisi wapatie nafasi wafanye kazi. Sababu huwezi kutuambia hata itaendelea. Itaendelea kwa nini? Enda uongee na wale wa Tanzania wakuambie nini wamefanya. Galie, gharama ya maisha imepanda sana sana sana. Na minister ule anahusika na mambo ya mafuta lazima waangalie, kwa sababu nchi zile zingine mafuta ikienda chini, as we are being threatened, vile mafuta itapanda juu. And we are not taking this lightly. Lazima they do something about hii mambo ya fuel, kila saa kupandishwa. Onya mwanduma kwamba takuangala makimi kalile Muyumbe Robert Mbui ya wetakana atongwela mengalikoni ya silikali maina wenduwa utatea mwenendi. Kwezo wandhini wa silikali ulasi ndena utoyo ningaliko ya uleina ya silikali alama Kenya Kwanza matanesa kuitikila kuthese mwanduma makimi kalile. Na maendena usukumwa ningaliko ya ulei metikile mwanduwa alama konetie mwenendi kuvinyika. Kuna watu juzi mumeona watu wameitwa waziri, wameitwa kwa ile team ambaye kiongozi wetu Kalonzo yuko pale. Wakaulizwa mambo ya kupunguza gharama ya maisha. Kwanza kabisa wale wa Kenya Kwanza hawataki tuongee hiyo maneno. Na wacha tuseme ukweli. Imebidi Kalonzo na timu yetu wakatae, waseme hii mazungumzo haitaendelea kama mtakubali tuongee kuhusu gharama ya maisha ya Wakenya. Watu wa Kathiani wakiwa ndani. Hizi ni kila siku mkiamuka ushuru inaongezewa. Mchana mnaongeza, usiku mnaongeza. Hii maisha imekuwa too much. Nanye mwanane mudhatu wa dhata ni kwethi hai. Ila maundu menu madhu kanine za utana. Kwa sababu wakati watu wangu wanafinyika, hata mimi nafinyika. Sababu shida mingi naletewa. Sitakaa hapa kama kiongozi watu wamelala wajapata chakula. Ati na mimi napiga makofi ati mnaendelea. Serikali ikishindwa inaweza funganya virago na iondoke. Tupate watu wanaye. Baingi Mbui imeenda tongo yonde kutongwese mwenendi na uyananu. Orondo silikali no imwe na ke mwenendi no umwe na mama tongo imaithi tuna wendi musu kwe mwenendi. Lazima tufanye kazi sisi wote. Serikali, national government, county government, sisi wote. Kwa sababu tunafanyia the same people. Nikifanya kazi nafanyia watu wa Kathiani. Waziri yeyote akifanya kazi pia anastahili kuwa anafanyia watu wa Kathiani.
Governor akifanya, anafanyia watu wa kaunti yote, anapia watu wa Kathiani. Kwa hivyo sisi wote kama viongozi, tunafanyia kazi the same people. Lakini ningesema hivi, saa ingine mimi naangalia na jiuliza kama kweli sisi wote tuko na roho ya kupenda hawa the same. Kwa sababu mimi najua, ile kitu yoyote napata, najaribu vile naweza kusaidia watu wa Kathiani wainuke. Na nikiona kitu inaweza umiza watu wa Kathiani, nitakuwa wa kwanza kupinga na kupigana na hiyo kitu. Kwa sababu kitu ikija kuumiza watu wangu, hata mimi ninaumia. Kaundini ya Masaku, nyenitoboni, mutisia.